enyi ambao mmeamini imani za kweli, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, upewa kumcha yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akataja faida za kumcha yeye, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni Allah subhanahu wa ta'ala, atakurekebishieni Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwekeni sawa Allah subhanahu wa ta'ala matendo yenu na kuziondoa kasoro ambazo mmezikosea katika matendo yenu hayo. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yenu. Faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi mno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amezizungumzia mbili. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ataturekebishia na kutuwekea sawa matendo yetu, lakini pili, Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe madhambi yetu. Ni ujira uliokuwa mkubwa zaidi, ni ujira uliokuwa ni mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujira ambao hakuna asiyeuhitaji, ujira ambao jitihada yetu yote ya kufanya matendo mema ni kukubaliwa matendo yetu, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe madhambi yetu. Tuko katika mdurungu wa miezi ambayo kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa ni miezi mitukufu, miezi ambayo a'malul khairat ni tofauti muongezeko wake na miezi mengine, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea kama ni ofa kwa waja wake ili wakimbilie kufanya matendo mema katika miezi. Na huu ni utaratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku ambazo kaziweka kwa ni bora, kuna masaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kwamba ni bora, kuna matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa ni bora. Ndani ya wiki Allah subhanahu wa ta'ala kaweka siku ya Ijumaa ambayo ni bora, lakini pia ndani ya mwaka Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka miezi iliyokuwa ni bora. Zile shughuli zetu zote ambazo faida yake ni ndogo duniani na akhera uache. Na katika jambo ambalo limetuathiri asilimia kubwa katika maisha yetu, limetuathiri asilimia kubwa katika maisha yetu ni swala zima la mitandao, ni swala zima la simu. Athari imekuwa kubwa zaidi katika maisha yetu, muda mrefu zaidi tunaotumia katika mitandao. Tunaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tunaacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaacha kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanyeni takhfif kila lile ambalo halina faida kwetu ndani ya miezi hii mitukufu, tuache nafasi maalumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Tukizembea ni hasara kwetu. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yetu mabaya ambayo tumeyafanya baki ya miezi mingine. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi kuzama kumchaya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kupita kwake hakukuwa mbali, na hakuna asiyejua kwamba lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani at-taqwa. Uchamungu huu unahitaji uchungwe, uchamungu huu unahitaji ulelewe, uchamungu huu unahitaji yale matendo yote ambayo tumeyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala tuliacha, sharia imeturuhusu kuyafanya, lakini tuliacha bitaqwallahi azza wa jalla ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumeacha kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaliweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukishindwa kujihesabu na kujitathmini, tukaona maisha tuende ya kawaida, aliyeondoka akaondoka, anayekuwepo akaendelea kuwepo, tukayafanya maisha ya desturi, tutaondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa hatuna chochote kile ambacho tumekifanya na hakuna nafasi yoyote ya kurudi kufanya katika amalul khairat. Ibadallah, qala Allahu azza wa jalla, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa wao isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia dini yake na hali ya kujiepusha na shirki na kila kile ambacho kinapelekea amali njema zikafisidika. Katika hadithi ambayo imesimuliwa mama Aisha radhiallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa raddun. Mnasaba wa hadithi hii katika mada yetu hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kukaa kina tukijua kwamba katika jumla ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kujiepusha na amali ambazo kwa hizo sheria haikuja kuziweka kuwazifanya, ni kujiepusha na matendo ambayo sheria haikuja kwa matendo hayo kufanywa kwamba ni dini na mwenendo. Ndiyo njia pekee ya kuendea uchamungu, ndio njia pekee ya kutakasa mutabaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amali ili ikubalike, ikhlas iwepo,
na mutabaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tumsome rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tujue ni kipi ambacho kitatupelekea katika uchaji, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue ni kipi ambacho kitakuepusha na uchaji, kutuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika utimilifu wa uchamungu huu, katika utimilifu wa mutabaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amali yoyote ambayo utaamua kuifanya na kujinasibisha kwamba kwa amali hiyo utafuta uchamungu, na kujinasibisha na amali hiyo kwamba umejitahidi kumfuata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kujinasibisha na kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ule ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi katika kumcha yeye, kutengenezewa matendo yetu na kusamehewa madhambi yetu. Amali hiyo lazima ifungamane na sababu. Ikiwa amali hiyo imefungamana na sababu yake ifungamane na mwenendo ambao sheria imeielezea sababu hiyo. Amali ambayo haikufungamana na sababu ambayo sheria imezingatia kwa ni sababu, fa huwa mardud. Lakini pia amali hiyo ikiwa imefungamana na jinsi, lazima iwe jinsi hiyo ambayo sheria ukiamua kufanya katika jinsi ambayo sheria haikuelekeza katika jinsi hiyo, amali hiyo ni mardud. Lakini pia ifungamane na kiasi ambacho sheria imeelekeza kiasi hicho. Ikiwa imepukana na kiasi ambacho sheria haikuelezea kiasi hicho, amali hiyo itarejeshwa. Lakini pia ikiwa ni kaifia, namna, fanya vile ambavyo sheria imekuelekeza katika namna hiyo. Ukileta katika namna ambayo sheria haitambui namna hiyo, amali hiyo itakuwa ni mardud. Lakini pia na kufungamana na muda. Ikiwa sheria imeweka amali imefungamana na muda maalumu, fanya katika muda huo. Ukikosekana muda huo au katafuta muda mwingine ambao sheria haikuzingatia muda huo, fa huwa mardud. Lakini pia sehemu, ikiwa sheria imeelekeza kuwa sehemu fulani fanya tendo fulani, na sehemu hiyo tu sheria ya kulazimu ufanye katika sehemu hiyo. Haya ni mambo sita ambayo katika amal alizotuelekeza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zimefungamana na utaratibu huu. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna kiokozi chochote chengine mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kumcha yeye. Hatuna makimbilio yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kumcha yeye. Hakuna wepesi wa riziki na maisha isipokuwa ni kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia yoyote iliyokuwa ni nyepesi ya kuipita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla. Siku zinaenda, miaka inaenda, umri unapungua, taarifa za kuondoka hatujui ni lini. Tukimbilie katika miezi mitukufu kufanya amalul khairat, tuache asiyokuwa na faida. Tuyakimbilie masiku matukufu kufanya amalul khairat, tuache maskhara na mchezo. Imefikia pahali Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kheri katika maisha yetu ya dunia ili tuende kwake tukiwa salama, mpaka hatua ambazo mja anapiga kuelekea msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe na kumnyanyua daraja. Tunachokihitaji ni kipi? Tunachokitaraji ni kipi? Tunachokifikiria katika akili yetu ni kipi? Hivi wa salama tu ya maisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumuelekea yeye. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jumla ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya wingi wa kumsalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika siku kama ya leo ya Ijumaa. Na mbali ya amalul khairat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupangilia ni faida kwetu. Tukizembea tumejizembea sisi wenyewe, tukikimbilia khairi tumekimbilia sisi wenyewe. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaeka wazi siku ya kiyama, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalik fala yulmanna illa nafsa. Atakayekutia khairi na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayekutia isiyokuwa khairi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muelekeni sote tumtegemee sote kama kimbilio mengine isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala.